wanapelekwa mateka. Hatujasikia watoto wanapelekwa. Lakini wanaopelekwa ni vijana. Huyo msomaji mwandishi wa Waebrania hii sura ya 4 anasema hivi. Mstari wa 11 anasema hivi. Ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake. Na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu kusikia. Mmekuwa wavivu kusikia. Shetani ameleta pepo ya uzivu wa kusikia maneno ya Mungu katika ujana wetu. Na hapa 12 anasema hivi, kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Kufundishwa mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Yaani mafundisho ya msingi ya neno la Mungu ni imani. Ni imani. Christmas imekuwa vizuri kwa sababu tumeenda kwenye msingi wa mafundisho ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mtu awe mtu wa taifa la Mungu, akubali, aamini Yesu, imani, ampokee Yesu. Jina Bwana libarikiwe sana. Amen. Na ndio maana tuna hapa anaendelea kusema hivi. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kikubwa. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui neno la hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Hapa 6 mstari wa kwanza anasema hivi. Kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikie utimilifu, tuweke msingi tena kwa kuzitubia kazi zisizo na uhai na wakuwa na imani kwa Mungu. Na katika Waefeso 4 anasema tusiwe watoto wachanga tukichukuliwa na upepo wa elimu. Kanisa, nitauliza makwaya tu, yule aliye na Biblia asimame, ainue Biblia yake. Simama naye, simama, inuka. Watu wa madibisho andika, wale watu andika kila kwaya na Biblia. Ewa, ndia uta taraka. Nasema waimbaje tu.